naitwa Vines Lawrence, natokea Moshi, Kilimanjaro. Kiko ndani sana ya mkoa wa Kilimanjaro, na shule ilikuwa mbali sana na sehemu nilikotokea. Lakini nilipofika shuleni, nilikuta ni sehemu ambako nimepangiwa kukaa na wanafunzi zangu. Kwanza ambako mimi niliona siku zangu, nilikuwa sijui chochote. Na nilivyoona nilishtuka sana na nilihisi ni ugonjwa. Na kuwa najihisi kila saa kwamba nimechafuka, hivyo vilikuwa vinanisumbua sana katika masomo yangu. Kadri nilivyozidi kuishi na jamii yangu, wakawa wanazidi kunifundisha njia zingine, ambazo kuna njia ambao walikuwa nakata kipisi cha ugali, nilifundishwa njia pia hiyo. Nilikutana na hiki kikundi cha health club ambacho kuna mwalimu anaitwa Madam Christina. Yeye ndo alikuwa anakusanya kama wana kikundi, anatushauri, anatupa elimu hii. Na baada ya kufika na hii elimu kwanza kuipata, ndipo naweza kufunguka na mawazo mengine yakawa nazidi kupotea. Na nilikuwa na maswali mengi sana ambayo nilikuwa nauliza, ambayo ilinisaidia pia kunipa changamoto katika kuzidi kupata ukweli na uhalisia juu ya hii kipindi cha hedhi. Inachukua wasichana wengi pamoja na wavulana ili kuwaelimisha au kueleza zaidi juu ya hedhi. Kwa majina naitwa Christina Mlelwa. Ni mwalimu wa somo la falsafa na Kiingereza katika shule ya sekondari ya Magu. Na majukumu mengi ya kuelekeza wanafunzi wangu. Kwa tuatii viongozi wetu kwa shingapi? 1000. Kwa hiyo toka kipindi hicho mwaka jana mwezi wa 6 mpaka sasa hivi ipo tukaa tunawaelimisha wanafunzi na wasambazaji wakawa wanatuletea pedi. Kwao pedi zikazi zinapatikana hapa shule wakatuelimisha umuhimu wa kutumia hizi pedi. Kwa majina naitwa Ashura Haruna. Ni mjumbe wa bodi ya SACCOS ya wanawake wa Magu mjini. SACCOS ya wanawake wa Magu mjini, shughuli zetu ni kuweka na kukopa. Vile vile tumeamua kujiingiza kwenye mradi wa pedi. Pedi hizi tunazitoa Mwanza Kiwani bei iliyokuwepo madukani. Kipato cha wenzetu kijijini ni kidogo. Sasa anaona kutoa shilingi 2000 akanunue pedi. Pedi tunazipata dukani kwa shilingi 1000 katika duka la shule. Na pia kikubwa zaidi ambacho pia wanafunzi wengi wanakifurahia. Kwa kweli najisikia vizuri sana kwa sababu swala hili kwanza hata mimi limenigusa. Ni kama mwanamke. Be free. Have confidence on educating menstrual hygiene. I'm in control. Lakini vile vile, hata wale ambao wana elimu juu ya pedi, wameshajua kwamba pedi zipo madukani, bado wanakuwa hawaziamini. Kuna ile tatizo kwamba, kuna ile kuamini kwamba hizi pedi zina madhara, kwamba zinasababisha kansa. Elimu ikitolewa kule, basi watoto nadhani wataipokea vizuri na wataelewa, kwa hiyo watatumia hizi pedi kwa kujua kabisa kwamba kumbe yaliyokuwa yakizungumzwa ni uzushi, hiki kitu ni kizuri zaidi. Na ninaona mabadiliko makubwa kwa sababu kabla ya kuwepo kwa hii wasichana wengi walikuwa wakiwa katika kipindi kama hiki cha hedhi. Saizi wanafunzi wanajitambua, watoto wa kike wanajiamini na sisi walimu tunafurahi kabisa. Najiamini, jasiri, niko huru, naweza, na unaweza.